Kasi, Mjama, Nadi, Nani, Hey, Nadi Nani, Hey, Oh Nadi Nani, Ni Mujumbeni, Ah, Huyo Mambo Yake Mensha. Kwa Hivyo, Kumekucha, Tumekuja Kusema Kumekucha Kenya. Hatutakubali watu wanaenda wanafanya njama ati wanasema Rigishi Rigiji ndiye aliambia JNC watoke. Wangapi wanasema usihusishe Rigiji kwa JNC? Wangapi? Hao watoto wa JNC ni Mungu mwenyewe aliongea na wao. Watoto wa JNC wamekomboa Kenya yao. Vile babu zao wa zamani kina Darian Kimathi walikomboa Kenya hii, hawa wajukuu wa Darian Kimathi na Kenya nzima wamekomboa Kenya yao. Wakasema hawataki serikali ambayo inaongozwa na kundi ya wahuni. Wangapi wanasema hatutaki uhuni Kenya hii? Kumeingia wahuni wanaitwa ndani. Jamaa anasema alikuwa anauza mayai ya kuku, yaani yeye ni hasila. Hasila gani huyu anaenda kuuza uwanja wa ndege wa Kenya? Kwa hivyo wangama anasema hataki mambo ya ndani Kenya hii. Hey. Aya. Hebu huyo mama. Haya haya. Haya haya. Huyo ni nani? Haya. Basi tusikilizane. Tusikilizane ndugu zetu. Basi wao nataka ndugu zangu hawa msikie sauti zao. Lakini kabla ya kuwakabidhi microphone, nitamkabidhi Kioni kwanza. Alafu nitamweta Eugene. Hebu sikilizeni kina mama. Hey. Hai. Hapa kumekuwa moto. Haya basi sikilizeni. Wacha tuwape maneno. Mimi kwa mara nyingine nitasimama niseme mlima hautagawanywa mara mbili. Ili Ruto aendelee kutawala Kenya kimabavu, anataka kugawanya Mount Kenya East na Mount Kenya West. Wangapi wanasema amekataa mlima kupasuliwa mara mbili? Na mimi kwa mara ya pili ninasimama katikati na kusema wakora wataenda nyumbani. Hii motion wanatema kuimpeach Rigathi. Wangapi wanasema haitawezekana? Sasa baadaye, baada ya Rigathi kuwa impeach, tunasema ikiwa ni gari na Ruto waende pamoja. Si mliwachagua na tikiti moja? Ya nini kugawanya tikiti basi? Kwa hivyo ni wazi Rigathi ataenda. Mimi kwa mlengo wetu wa Azimio, tutaenda tuketi chini. Kwanza tutaangojea tuone ni kina nani hao wanaleta huo mswada. Tuangalie mswada unasema nini. Ikiwa ni upuzi kama kusema kwamba Rigathi ndiye amesimamia mambo ya JNC, hiyo ni upuzi mtupu. Hatutakubali hiyo. Sawa sawa. Na kwa hivyo tutatoa taarifa ya pamoja kama Azimio, tuseme kama wanataka kuimpeach Rigathi waimpeach pia Ruto. Wakenya wamechoka.
Uhuru Kenyatta aliacha inji kiwa na amani. Na wawasalimia zaidi Uhuru Kenyatta, mutapatua salama zake. Kwa hatutaki pujo, hatutaki fujo, hatutaki mambo kugawanya inji. Ukigawanya mulima, tunasema hivi, ukiguza mtoto moja wa Mount Kenya, umeguza Mount Kenya yote. Sina mnayo? Kwa hivyo, tumekuja tuambie, tuwape moyo. Musife na, musiwe na chuki, musiwe na hofu. Musiwe na hofu. Sisi tuko na Mungu wako pamoja nasi. Yule Mungu wa Abraham na Isaka na Jakobu, huyo Mungu yuko hapa. Na hata kubali siasa ya dhiki, siasa ya kugawanya watu wa Kenya. Na kwa hivyo sisi tumekuja ili mtuone, na nyinyi mtuone, tuwaone, tuwaambie hakuna mchezo Kenya. Mkiona Kalonzo amekuja hapa Karatina, mjue hakuna mchezo. Na hakuna mtu atagawanya sisi tena. Kwa hivyo hawa ni maeni tupu, sio? Eh? Ah, tumesikia ye mama. Hata usiansi. I'm going to go to the hospital. Kuga tothondekerwo bara na nyuru turehaga igoti ni uru maturia ki na turia ki uria makaji ya gufuata omwe witu aterere nitumugire aibu ngene tugaroge habu nitumugire aterere muguri ucio nitumugire aterere akorwo ni uguo reke tumanwo kire ora he aga yetagiria wanyita turia Na nejoera udiano ya kimo kauga mwana kwa wanyi mwende tewe tako kijana Steve Dali mbonya naka TV ne leu nejo ene nye mokahe Dreda kugodo mwe Mugudio yorele ya kerema kia mufatala gare Netuwa luga mire nake, ili ya luga mire nagefaki Neguo, leu ule, ne mwende ketako ule ya kathire kareho mukiwate dhile moru no wologi Neguo, totikia betole he dhile wa mugudio yoye Neodo wale ya luga mire nao Odo wale ya luga mire nao Traumele tolola goma aciari aitu. Thank you. To nitoe nginya mutira hata kuri hafithi. Niguo. Ni uria mundu ya muhinyereirie. Ni uria muongereire magoti. Ni muaheru tha nyitane na muthuri uyu akue my political mentor. Tutengeneze nchi. Sawa. Kalonzo power.